Are you focusing here? Yeah? As we cut there. What are we doing? Yeah? We are cutting the meat. The cock or the chicken. The two smaller cuts. Pia mimi nilikuwa mdogo nilikuwa naogopa kuku. Kwani yeye ndo anachinja? Chinja na chinja. Kama angekuwa yeye. Pia shishangu mimi nilikuwa mdogo akiniambia nimshikie nilikuwa nakimbia. Sasa na mimi ndio namshikie. Sima. Sio kuku. Anaweza shika kama iko wapi lakini hawezi kubali kunishika kichinja. Unaenda kuosha vyombo kutoka hapa? Eh. Kwa nini bete majani? Eh. Mwalimu alikwambia? Nili aliniuliza. Aliniambia nisifungue akaniambia. Akaniuliza maji yangu kama ndio itwa purity mjonzi yake akaniambia ni hivyo. Alipigwa simu na mama Faith. Ndio akupatie majani utumekee. Faith akasema maji yako. Nikasema inaweza kuwa ni akina fedha matu yetu. Aya, naye huyo mwalimu. Sasa singekaa tu kama simu kuuliza. Alikuuliza aje? Aliniuliza. Unajua? Kwa rafiki yako nikamwambia akaniambia ende upelekee majani mama. Ni kama alikuwa anita mama fedha mama. Ni mwalimu wako? Kwa grade 5. Ticha Nzioka. Ameolewa na mkamba? Ama yeye ni mkamba? Ni jina tu amefanya kupewa, ni Mkikuyu. Kwa jina ameolewa na mkamba. Mbona amepewa jina ya kikamba ya bwanake hiyo? Misi zama ni misi? Misi. Huyo mtu wa kuchota maji, tamwambia wewe, kuchia pesa zako, mimi ninaenda. Ni mwenye ambaye tena mitungi ya 10 ndio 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 za kuleta. Mitungi mbili? 12, anaja kuja. Anapitia kwenye kuna kitu kingine za kufanya. Sasa ndio
kujua chui. Kwani huwa mnawalipa pesa ngapi? Ile akichota vile anachota ndio mnakubaliana za pesa venye mtungi yote unahesabu na ndio unachota. Tendelea vile anauza maji yako. Anja Faith, kwani simu ya Faith mlipata wapi? Hata yeye alipa. Alikuwa ameweka mahali. Chini ya kiti kingine. Na akaanza kusema kimekuta. Ati akasema ameweka siti. Eh? Ikatafutwa. Ikamaliza siku nyingi alionekana. Ati yeye ndio alikuja kuiona tu. Yeye mwenye kuipoteza ndio alikuja akaiona. Ila naongoti. Unaona? Ile kitu kule unaona? Wana mundu sai viti ndike uko kuma choko ni atele kini. Kutoka asubuhi. Demu ya tini. Ndaje kwa za wako wa salo nina hati. Mwala, ina kato wako. Awete mwaya kulema. Kwa ni imepasuka. Hei, imepasuka na ina kwa wanga chungu. Ya kuku. Kwa kitu kengine kwa hata nyongu. Kwa nyongu. Kala katumaa mungu hata wako. Hata mtu ya kuna. Hiyo ikiharibika, mtu anakufa. Mtu kama ana hiyo, aliko tena. Inakuanga kwa milipia yetu. Yes, inakuanga mtu kila mtu akona. The animals. Eh? Nakwambia, hiyo ndio inakufanya usingojeke. Ikiisha kama inaharibika, mtu siku zake zinaisha. Inakufa. Hapo zinaisha. Kwa mna sababu masaa. Hii ni mbio. Nani kama ni tena hiyo. Hiyo ni mbio. Eh? Nani? Hiyo ni damu. Ikiwa ni damu. Nini? Damu ikinganda inakaa hivyo. Kata hiyo. Kata hiyo.